Mkuu wa chuo cha bandari anawakaribisha wadau wote wenye lengo la kutaka kuongeza ujuzi na maarifa katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji majini kujiunga na chuo kwenye kozi mpya ya muda mfupi, yani Professional Competence Certificate in Shipping and Ports Operation Management. Kozi itaanza kutolewa kuanzia tarehe 4 Septemba hadi tarehe 10 Novemba mwaka 2023 katika chuo cha bandari kilichopo Tandika Temeke, mtaa wa Mahunda, Dar es Salaam. Sifa za kujiunga na kozi ni wale wote wenye shahada ya kwanza ya fani yoyote na wale waliosomea shahada ya masomo ya biashara. Kozi hii itatolewa kwa muda wa wiki 10. Ada ni milioni 1 na dola 500 kwa wanafunzi wa kigeni. Wasiliana nasi kwa namba 0658782843. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Chuo cha bandari ni chuo sahihi kwa usimamizi na uendeshaji wa shughuli za meli na bandari.